TBC Taifa, ukweli na uhakika. Sanaa yetu. Naam, karibu tena kwenye kipindi cha sanaa yetu, na leo bwana tunaendelea na utaratibu wetu wa kawaida wa kukujuza yale ambayo yanajiri katika uwanda wa sanaa. Katika kiwanda cha sanaa, sanaa ni kitu kikubwa sana. Tunapozungumzia sanaa kuna mambo mbalimbali ambayo kimsingi yanagusa jamii kwa namna moja ama nyingine, moja kwa moja au kwa namna isiyo ya moja kwa moja, na hii hauwezi ukataja sanaa bila kuwataja wasanii. Na kipekee kabisa hapa studio ninaye mmoja wa wasanii ambaye tutazungumza naye kuhusiana na mchango wa sanaa katika maendeleo ya jamii. Tunapozungumzia jamii, ndugu msikilizaji, tunazungumzia mkusanyiko wa watu waliopo kwenye eneo moja. Kwa mfano, inaweza kuwa jamii ya Watanzania au jamii ya Watanzania waliopo eneo fulani, mfano kusini mwa Tanzania, iwe ni katikati, iwe ni kule kaskazini, wote hao tunazungumzia ni jamii. Mimi ni Ibrahim Kasongo, ungana nami kuanzia sasa mpaka pale tutakapokuwa tunatamatisha sanaa yetu. Karibu sana msikilizaji. Leo tunaye Rasi Ino Nganyagwa. Huyu ni msanii wa reggae hapa Tanzania. Amefanya kazi nyingi na bila shaka unamfahamu, au hata kama umfahamu yeye, bila shaka utakuwa umekutana na kazi zake. Basi nakupa nafasi msikilizaji ya kushiriki nasi hapa studio. Niandikia kupitia ukurasa wa Instagram wa TBC Taifa. Niambie unamfahamuje Rasi Ino, lakini kazi zake kama umewahi kuzisikiliza. Vile vile nitafurahi sana kama ukitueleza mchango wa sanaa kwenye maendeleo ya jamii, hususan vijana wa Kitanzania. Rasi Ino, tuanzie hapa kwenye mchango wa sanaa kwenye maisha ya vijana pamoja na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Utakumbuka kwamba sanaa ni mkusanyiko wa mawazo na ubunifu ambao msanii anauwasilisha kwa jamii. Sasa jamii inanufaikaje na sanaa? Kwanza tukianzia hapo, kama ulivyosema, huwezi kukwepa sanaa. Sanaa ipo kutokana na maumbile ya dunia ilivyoumbwa. Na kama tunaamini kwenye chanzo kimoja kilichofanya sisi tuwepo, kuumbwa kwa dunia kuwepo na vyote vilivyopo, sisi wote ni kama tunafanya utohozi, tunachota kwa aliyeumba. Kwa sababu ukiangalia dunia, miti, mimea, nini, zote ni sanaa za maumbile. Kuna sanaa za kuchonga, za kuchorwa, lakini za sauti. Kuna vitu vinavyotoa sauti. Hata upepo ukipita unatoa sauti. Na kwenye taaluma ya weledi wa muziki unaweza hata kupima kwamba upepo unatoa sauti kwenye ufunguo upi. Kwenye muziki tunasemaga ufunguo. Upepo kumbe ni unatoa ala. Upepo unatoa ala. Sawa. Ndege wanaimba. Kwa hiyo mwanadamu, tena katika maandiko mengi ya kiimani, kwa sababu mimi ni mpekuzi na wanachambua, mwanadamu alikuja baada hivi vitu vyote kuumbwa ndio akaja. Kwa hiyo ina maana sanaa ilitangulia ikawa iko pale. Kwa hiyo haikwepeki, iko kwenye jamii. Kinachofanya iwe na mawanda mtambuka ya utofauti baina ya jamii moja na nyingine ni utamaduni wa jamii husika. Kwa sababu sanaa ni kipengele kiko ndani ya utamaduni. Utamaduni ni mpana zaidi. Ndani yake ndio unabeba sanaa. Sasa ukifanyia mchupo kuja inahusianaje na jamii, kuna sanaa inafanyika kwa sababu ipo kwenye karama, lakini baadaye kuna sanaa kama bidhaa, ndio inageuka biashara. Na ukija sasa kwa kulenga kwa vijana, kuna vijana ambao wanajiajiri kwa kupitia sanaa. Kwa hiyo kwa mawanda ya vijana, chochote wanachofanya, hata kama kundi lingine, kaliba nyingine ya jamii naona kama iko tofauti, lakini ndio sanaa, ndio wanavyojiakisi, ndio wanavyoweza kujieleza. Sanaa ni kuhusu kujiakisi na kujieleza yaliyoko ndani mwako unayoyaona na watu wengine. Ndio maana kuna usemi mimi ambao ningependa leo kuwekea usahihisho, utasikia msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo msanii huyu, watu wengi wanafikiri kwamba yeye anatakiwa akae katika tabia na muktadha fulani ambao jamii itafaidika, lakini anachokuletea msanii kinatokana na jamii inayomzunguka kabisa, ndio anakuja kuakisi.
Kwa kama kuna mtu anafanya sanaa sadifu ambayo inazingatia maadili ya kwetu, basi jamii anayotokea iko hivyo. Sanaa hii ina matawi ambayo yamegawanyika: sanaa ya uchongaji, uchoraji, lakini pia kuna fasihi, tawi la sanaa ambalo linatumika sana siku hizi. Unadhani vijana wa leo wanatumia fasihi ipasavyo kwenye kuleta umoja kwenye jamii, lakini pia kuleta maendeleo ya jamii, kufanya watu waendelee kuwa pamoja na si mahitaji yao binafsi, kama ambavyo umetueleza kutoka kwenye historia ya sanaa? Kwa upande wa vijana wanafikiria kwamba wao ndio vijana wa kwanza. Hapana, walikuwepo watu wazima, sasa hivi walikuwa vijana. Lakini kwa watu wazima wanataka vijana walete sanaa kwa muktadha wanaoona jicho lao. Hapana, na wao walikuwa vijana, walikuwa wanawasilishaje sanaa? Maana yake mtakutana katikati. Mkikutana katikati utapata sanaa unayoitaka. Sawa sawa. Na nyimbo za vijana mimi nisikufiche nasikiliza sana. Kuna mpaka baadhi ya wasanii naweza kwambia msanii huyu wa Bongo Flava nyimbo zake pale kaimba sauti sawa. Ujumbe aliowasilisha, pamoja na kwamba naimba anachotaka yeye, mambo ya mapenzi, lakini ujumbe aliowasilisha ameufikisha kwenyewe. Nimependa sana mtazamo wako Rasino kwenye kwamba kijana awe kijana na atoe mawazo yake kama kijana, baki kwenye ujana, isipokuwa tu alete kitu ambacho ni chanya kwa jamii na ubunifu. Tukisalia hapo kwenye kuleta ujumbe chanya kwa jamii, nitaka uambie vijana ambao wanaibukia katika fasihi, tunawezaje kutumia fasihi na sanaa kwa uzuri, ili basi tuweze kutumia chombo hiki ambacho ni chema kuleta maendeleo kwenye jamii kwa wote? Kwanza kabisa, mimi siwatetei, lakini kuna mahali tulijikwaa, tunaangalia tulipoangukia. Nani aliwafanya hao vijana wawe kengeufu kwenye fasihi? Nani alisababisha? Kwa sababu mtu anapokuwa, hata ukiwa na mtoto anakuwa anakuona wewe, baadaye atafanya vitu vingine ni wewe, baadaye atajitenyua, atakuwa ni yeye mwenyewe. Matumizi ya hizi fasihi unavyosema tulipojikwaa, alafu tunapokuja kuangukia, hazitumiki sawa sawa katika wakati wa sasa. Je, tuliwalisha vijana katika njia inayostahiki? Na hili neno la maadili ya Kitanzania na Kiafrika nimelisikia mara nyingi, lakini je, kuna mtu anaweza kusimama akatuambia maadili ya Kitanzania ni yepi? Kuwa mzalendo, kindaki nchi yako imekugusa, utabeba na mambo yako. Wakati nilosoma mimi, kulikuwa na vitu ukifika shuleni lazima ufanye, tulijengwa hivyo. Mwalimu atakuja, mjambo wanafunzi, tutajibu hatujambo mwalimu. Ili tuendelee tunahitaji vitu 4: watu, ardhi, siasa safi, uongozi bora. Shikamoo mwalimu. Mnajibu hivyo pia? Yes. Salamu. Kabla tujamwambia shikamoo mwalimu, ulikuwa unaweza kuona ni mambo ya shule, lakini yalikuwa yanajenga ule uzalendo na kujitambua. Ndio maana nyuma pale ilikuwa mtu atoke akafanya kitu tofauti. Alafu mtoto anayekwenda kuwa kijana ni mtoto wa jamii. Akikosea anaweza kuadhibiwa na kunyooshwa na yoyote. Na mila zetu na desturi zilikuwa zinawapika hivyo. Sasa ni sehemu ile ya fasihi ambayo ilitumbea sana kwa kutumia mfumo ulikuwepo. Sasa hivi iko inapatikana katika ulimwengu wa kidigiti. Vijana wanaangalia nini kule kwenye ule ulimwengu? Ni kama wakati ulimwengu wa kidijitali unaingia, hatukujiandaa. Tutasema unajua mambo ya dijitali, dunia hapana. Tulijuaje sanaa za mapigano za Wachina na Wajapani kupitia ulimwengu huo? Kwa nini Wahindi wako kwenye dijitali lakini bado wana utamaduni wao, kuvaa sare nini ile, kuongea Kihindi? Ni kwamba sisi hatukujiandaa. Kwa hiyo hatuwezi kutupa lawama zote kwa vijana. Kuna mahali fulani, je, walijengwa wakaandaliwa hivyo? Lakini kuna mahali fulani vijana wasiende kwenye utopevu unaokiukia na kufanya maneno ya kukirisha. Ndio natumia ile fasihi, lakini naitumia katika ombwe tofauti, kusema vitu ambavyo hata kwenye maadili ya kijumla kilimwengu. Kwa mfano, uweze kufanya wimbo bila kutukana? Unawezekana kabisa. Wasirundikiwe vitu kwamba nyinyi sasa mlikosea nini. Kuna watu hawakutimiza wajibu wao mahali fulani. Sawa sawa. Ndio maana wale vijana kwa vile. Lakini nao vijana wasitopee kwenye kukiukia kuleta vitu visivyo ambavyo sio utamaduni wetu. Sawa sawa. Msikilizaji wa TBC Taifa, unaendelea kusikiliza sanaa yetu hapa TBC Taifa, na huyo unayemsikia hapo ni Rasino. Rasino umeongelea kuhusiana na maadili, umeongelea kuhusiana na vijana na namna ambavyo wafanye kazi kwa ubunifu pasipo kuvunja ule utaratibu wa jamii zetu za kila siku. Wanajamii na mchango wa kwenda kufanya vitu chanya ambavyo vitainua
jamii zetu. Una kitu chochote ambacho umewahi kufanya au unatarajia kukifanya ambacho unasema hiki kinakwenda kupeleka jambo chanya kwenye jamii yetu? Katika muda niliotumikia muziki, kuna vitu niliwahi kuvifanya, kwa sababu niseme kwanza kwa nini nafanya reggae. Kwa makuzi yangu mimi nafahamu mitindo mingi ya muziki. Sababu ya kufanya reggae, kwanza watu ningependa wafahamu reggae ni muziki wa Kiafrika kabisa. Umesikika na kwanza kufahamika kwa kutokea Jamaica, na ndio maana 97% wa wanamuziki wanaofanya reggae ni wa Afrika na ni Rasta. Na Rasta ni utamaduni wa Kiafrika, kizazi cha mtu mweusi. Kwa mimi ndio maana nikahusudu na kugubikwa na mikongo sio mineso, yani muziki wa reggae. Katika kutumikia muziki hapa katikati kwa kama nimesimama narudi upya na wimbo ambao kwanza wimbo wenyewe ni reggae lakini nimeimba kwa Kihehe. Tunarudi pale kwenye Afrika. Okay. Wimbo unaitwa Gila ambao tafsiri yake ni sasa na wazungu wanavyosema Jilas, chuki, usuda, fitina. Wimbo ambao niliufanya miaka 30 iliyopita, kwa sasa hivi ni miaka 32 nikaurudia kwa mara ya pili. Ndio wimbo pendwa, wenyewe wanaitaga wimbo wa taifa wa reggae kutoka kwangu mimi. Japo kwa mimi mwenyewe sio wimbo wangu pendwa katika nyimbo zangu. Sasa ule tunakwenda kufanya uzinduzi wa album Iringa, kitongoji kinaitwa Ndiuka, kata ya Igumbiro. Haya, tunakwenda kufanya uzinduzi, si ndio? Sasa ili mimi ni amasike kuja na kuendelea kukusikiliza Rasino, tupe ladha kidogo ya gira. Kidogo sana. Nyela mbona tuvanu tuvanyagila, situiwena amaendeleo gava yetu mwone ulave uona sababu ya fitina gila mbafya munumbula sao gila munumbula sao vivanga abene ukumsikisila ingani saudesie mwone ulave uona sababu ya fitina kila mafya. Yani kwa kifupi chake, kwa nini watu tunachuki? Hatupendi maendeleo ya wenzetu. Ukichunguza sababu, utagundua ni fitina, chuki, usuda mioyoni mwao. Kabla tujaenda kwenye uzinduzi wa tukio lako ambalo unakwenda kulifanya huko Iringa, nitamani utuambie mambo mawili. Kwa nini umeamua kutumia lugha ya Kihehe? Moja, lakini pia kipi ambacho kimekusukuma sana ungekuwa kuna vitu vingi vya kuimbia lakini ukaona chuki, jilas kama ulivyosema? Kulikuwa kuna nini nyuma ya haya yote? Ni vema umeniuliza hilo swali. Kwenye historia yangu kuna kipindi nilianza kufurukuta na muziki Dar es Salaam. Njia ikawa ngumu. Babangu mimi ni mtu wa Iringa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Iringa. Hii naimba lugha ya kwetu. Akawa amerudi Iringa. Kwa hiyo miaka baadaye sisi wote tulikwenda kwa nyakati moja au nyingine kwa ajili ya masomo. Kwa hiyo na mimi nilienda. Nikarudi nilipomaliza masomo. Nilivyoenda sasa wakati naanza kufanya muziki wa reggae, watu wenye imani ya Rasta Iringa tulikuwa 3 tu wakati huo. Kuna mtu mmoja anaitwa Kibasa, mimi na mtu mwingine, na muziki wa reggae. Kwa hiyo watu hawakunielewa. Nikapachikwa jina ambalo liliwasilishwa kwa mzee wangu kwamba mwanao ni Mnyarukwale. Mnyarukwale kikwetu ni mtu mwenye aliyechanganyikiwa akili, kichaa kwa kifupi chake. Mpaka nakuja kufanikiwa kutoa wimbo ndio watu wakaja wakanielewa nilikuwa natafuta nini, na ndio hapo nikafanikiwa kukubalika. Sasa sababu kuna vitu nilikuwa naviona ambavyo vinakinza, ukiacha mimi nikasema ngoja niimbie kuhusu jamii. Kwa wimbo niliutunganikiwa kule na tabia, napanda juu ya kilima na kaa na gitaa, kitongoji nakiona chini kule Ndiuka, hicho kinaitwa kwa sababu ilipo Ndiuka ili ufike kwenye kiini cha manispaa lazima upandishe mlima. Ziko njia kama 5 za mguu. Kwa hiyo kuna njia moja hapo. Kwa hiyo nikaimbia kuhusu hilo jambo na story nilizokuwa naziona. Lakini sasa ili ujumbe ufike vizuri zaidi, ndio maana nikauimba kwa lugha ile. Ili ufikie walengwa. Kuna matukio ya kijamii kabla uzinduzi wenyewe. Kitongoji cha Ndiuka, kata ya Igumbiro, manispaa Iringa mjini, ni kitongoji kina historia takriban miaka mingi, tangu mwaka 1947 huko. Hii kidogo itawapa watu na historia Iringa. Kwanza kabisa niwaweke sawa. Unajua ile inaitwa Iringa, sio Iringa kwa asili.
Inaitwa Ilinga. Sio ara. Hapana. Ara zilikuja zina Wajerumani na vitu vingine. Halafu mahali ambapo mimi nilitunga wimbo wa Gila ni njia ya kutokea upande kwenye Gangilonga, ambapo ndio Gangilonga, jiwe linalonena, linaloongea, ambapo mashujaa walikuwa wakitoka kule kwenye Lilinga, kwenye ngome inayozunguka Lipuli, ikulu ya yule mtu wa Mkwavinyika Mwenyigumba Mwamuyinga ambaye ndio Mkwawa. Walikuwa wanakuja wanatambika kwenye hilo jiwe, alafu wanashuka naenda kupigana sasa na Wajerumani. Kuna eneo linaitwa Mazombe, kuna eneo linaitwa Tagamenda, alafu baadaye wanakuja wanaoga kwenye ile inaitwa Ruaha. Ruaha inatokana na utoozi wa neno Ruvaha. Sasa kwa kie Ruvaha ni mto. Kwa maana nyingi tunasema mto Ruaha, maana yake unasema mto kifupi chake. Okay. Sasa kitongoji kile kwa kuwa miaka mingi kina makundi ya kijamii. Kuna wajane na wafahamu, nimeishi pale. Kuna wanafunzi wenye mazingira magumu, kuna shule ya msingi ambao mimi nimesoma mwaka mmoja wa mwisho. Alafu kuna vijana ambao nao wanataka kufanya muziki, nikasikia nao wanaanza kuambiwa Wanyarukwale. Kwamba umechanganyikiwa. Sasa tufanye nini? Tuondoe, hakuna Wanyarukwale, hawa ni vijana wanahitaji kujiakisi na kujieleza. Kwa hiyo tupeleke mradi wa kuwatengenezea njia, mafunzo ya nadharia na vitendo, na lazima wazingatie ithibati ambazo nashirikiana na taasisi za ithibati, Baraza la Sanaa la Taifa, Chama cha Kimiliki Kosota na taasisi nyingine, kwamba utafanya muziki lakini pita hivi, kwa sababu mimi sitaki kumsaidia kijana afu mbele aende akakengeuke fasihi na maadili aanze kuimba matusi. Hapana. Wala sitaki kujihusisha nembo ya jina langu kufahamika na vitu visivyo kwa visafi. Kundi la vijana walijitokeza, si kwa wingi sana, ila hawa wandiuka kwa sababu mimi na kitu nao kwenye nafsi ndawafanyia cha kwao, alafu tutaikuza kwenye ukubwa wa manispaa. Kwa hiyo nimechukua muziki ule nikaupeleka kwenye jamii. Na hapa napozungumza katika mambo 7 tunatakiwa kufanya, 4 yashasogea. Wajane wako vizuri, wanafunzi wa mazingira magumu wako vizuri, wale vijana nao wako vizuri, wale wandiuka pale. Kwa hiyo tumebakiza tu tukio la kuangazia kwa mara ya kwanza picha jongefu rasmi ya ule wimbo na onesho. Vitu viwili tu, vingine vyote vimeenda sawa na vinafanyika. Japokuwa umeelezea historia na mambo mengine kadha wa kadha hapo, nitaka nijue ni kipi hasa ambacho kinakusukuma ndani ya moyo wako kutaka kuwasaidia makundi haya ambayo kimsingi mengine yamesahaulika, naweza nikasema, hasa wajane hao, wagane umezungumzia, lakini vijana ambao wanaonekana labda hawaeleweki au kukubalika kwenye jamii kutokana na vile wanavyoenenda. Watu wasifikiri kwamba ni rahisi. Miaka ile kijana akisema nataka kufanya muziki, kwanza hata familia haikuelewi. Unaweza kufukuzwa hata nyumbani kabisa. Mimi wimbo wangu wa kwanza na utunga, ukiniangalia hivi na makamu haya, wimbo wangu wa kwanza na utunga nilikuwa niko darasa la 4. Kwa maana ningeambiwa njia hiyo hapo, mimi na wale sijui anaitwa kina Burning Spear kina nani, tungekuwa tuko sawa tu. Japokuwa kimakamu ni wakubwa, lakini pia naifanyaje kuhakikisha wengine wanafaidika na hii talanta? Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukishajenga jina ukiwa pale juu, watu watakufuata kwa sababu ya jina, wakitarajia wasaidie. Lakini kama mtu binafsi, na mimi mwenyewe ninazo changamoto zangu za maisha. Sijaishi maisha ya kifakiri wala ya kidhalili, lakini kuna vitu mimi kama binadamu mwingine yote napambana navyo. Sawa. Changamoto hazikosekani. Kwa hiyo namna gani ya kuwasaidia? Weka mfumo. Badala ya kubaki tu tunaimba mdomoni, waweke mfumo. Ukiwekea mfumo, watapita kwenye huo mfumo. Na hivi vitu vyote nilivyokutajia na vifanya na taasisi yangu ndogo ambayo sasa hivi nataka kuikuza, inaitwa Reggae Power Roll. Ndio inafanya, na ina kitengo cha mambo ya hisani. Kwa hiyo mimi kuguswa kwangu, nataka nimuone huyu kijana amechomoza. Kesho nikishukuta atakumbuka kaka yule alinifikisha, ama mzee yule anifikisha hapa. Nione hawa wajane. Na kwa eneo lile la ndiuka kinachonigusa, nitakupa historia nyingine. Neno ndiuka ni utohozi wa neno ndiuka. Ndiuka maana yake nitainuka, nitakwenda.
lakini watu tangu waanze kulowea pale ndiuka waondoki, wako pale pale. Kwa mtu anatarajia kuondoka kesho afanye jambo la kubwa zaidi kwa sababu ataondoka lakini bado yupo, basi nilimwambia basi we upo hapo. Unaendelea kubaki. Sawa sawa. Kwa hiyo ule msukumo unakuja kwa sababu hiyo. Na aina pia ya muziki ambao mimi naufanya, yani muziki wa reggae. Nitaka labda uwaahidi wasikilizaji ambao wanakusikiliza hasa wa maeneo hayo unayoyataja, Iringa na viunga vyake, watanufaika vipi na jukwaa hili ambalo umelitengeneza hasa wakazi wa Ndiuka? Jambo la kwanza, hatufanyi jambo la kupita la muda mfupi, hapana, ni la kudumu ili tufike. Kwa sababu kwanza hata ile siku tunazindua huo taratibu na kueleza, yalijitokeza makundi mengine mengi. Kuna wazee wenye mazingira magumu ambao sisi hatujalenga, watoto walemavu, yatima, tukawaambia viongozi wa kitongoji, mnaona hawa ni watu wenu. Mimi nimekuja tu pamoja na kwamba ni mtu wa Ndiuka na interest na Ndiuka na nimekaa Ndiuka, lakini kuna makundi haya ni makundi yenu, nyinyi viongozi mnapaswa kuwahudumia. Kwa hiyo hii imekuja kuleta mwangaza wa kuakisi kumbe Ndiuka kuna makundi mengi. Kwa hiyo watafanyaje? Kwa sababu ziko taasisi mpaka za kiserikali ambazo zinahudumia makundi, TASAF kwa mfano. Haya. Cha pili, tukamwambia tunakuja kufanya kitu endelevu cha kudumu. Hawa wajane wakitoka, wakiwa na mfumo wao, wakiwa na kikundi chao kilichosajiliwa, kikawa na akaunti yake, wakawa wanaweza kupata hizo fedha, ina maana wao wenyewe watajiwekea sheria mtu mwingine akitaka kujiunga. Tunataka kuondoa ile dhana kwamba mimi ni mjane nikauze pombe kilabuni. Kule unajua kuna pombe na tembo. Na faida ya elimu nyingine, watu wengi wanachanganyaga hivi vitu. Pombe ili iwe pombe lazima ipikwe, kwa hiyo inatumia maji. Ila tembo inagemwa tu, ipo yenyewe, mnazi, ulaka, ulanzi, zile ni tembo. Ndio maana kuna ile methali, mgema ukimsifia tembo ulitia maji. Hakuna methali mgema ukimsifia pombe uitia maji, kwa sababu pombe ili ipikwe lazima iwekwe maji. Kwa hivi sasa maana yake itakuwa ni mpango endelevu ambao tutawachia uongozi wa serikali ya kijiji, ya kitongoji, wataendelea. Sisi tutakuwa tunarudi kila mara kwa ajili ya ushirikiano. Vijana tunao wakuza kwenye muziki, tunataka wafikie, waingie studio, warekodi, watoe video, tusimame pamoja jukwaani kwenye maonesho yangu. Shule ya msingi ni shule yangu, nimepita mwaka mmoja, na uzuri serikali imetoa kasma pale pale wanajenga jengo la shule mpya ya msingi, na hata ile onesho tunaenda kufanya kwenye uwanja wa mpira wa hiyo shule ya msingi baada ya kumaliza vitu vingine vyote. Kwa ni uendelevu. Kingine cha ziada, wakajitokeza wadau wakasema, nyinyi mnafanya hiki? Sasa ni jambo zuri. Kuna jumuiya ya watu wa imani ya Kibahai mkoani Iringa ambao wakasema, sisi tuko hapa tunaleta mafunzo ya hao wajane kujihimili. Tuna marafiki zetu wanaishi visiwa vya Mayotte. Sasa mnafanya jambo kuhusu wajane, ngoja na sisi tujipapatue, tutume mchango wetu. Kuna taasisi ambayo imekuja kwenye mazungumzo juzi tu, bado tutamalizana ndani ya siku 2-3 hizi, iko Marekani. Kwa unaona watu wanaona kwamba kumbe kinachofanyika kile. Sasa tunaamini wale wakija wakikaa na sisi na wadau wengine, wale watu italeta mfano, na itakuwa si tu Ndiuka, itakwenda Ipogoro, Kibwabwa, Kitwiru, vitongoji viko vingi na maeneo mengine. Mimi nitakuwa nimetimiza ile dhima ya rege kwa ustawi wa jamii. Sawa. Kwa kufanya ile kazi. Mimi ni mtu mmoja tu. Ni Rasino Nganyagwa na maisha yangu fulani, aina yangu fulani, kuna vitu na viusudu kuvifanya, lakini naamini fimbo ya Musa niliyopewa na Mungu kuongoza watu njia, naweza nisiwape watu fedha kwa sababu mimi sio tajiri, naishi maisha ya kawaida. Lakini naweza kuwaonesha watu njia. Okay. Kwamba piteni hapa. Vijana wa muziki nimetumikia kwenye mradi wa kusaka vipaji wa Club la Leo unaendeshwa na TBC. Na vijana wengi najivunia, wengine wako kwenye mabendi, ni waimbaji wa kutegemewa kabisa. Tumeonyesha njia. Lakini sasa huku nje pale ya kufanya na TBC, nje ya hapo, ngoja niwaoneshe vijana njia. Kwa sababu mimi naamini katika nguvu ya vijana. Kijana maji ya moto, lakini yale maji ya moto yakitengenezewa mkondo wa kupita. Maji ya moto yanachemsha chai, yanapika ugali, yanafanya vitu vingi. Muoneshe tu njia. Mimi naondoka kabisa kwenye lile ombwe la lawama. Okay. Kwamba vijana hivi,
muoneshe njia. Asipoipita sasa ndio mlaumu. Wakati tunamalizia Rasino, unaonaje tathmini ya wasanii wenzako kwenye kulifanya jambo kama hili la kuleta matokeo chanya kwa maendeleo ya jamii kupitia sanaa wanazozifanya? Kwanza kuna majibu mawili. Jambo la kwanza, na hii sio lazima tu kwa watu wa rege wafahamu, kio ile cha jamii, kuna upande wa pili, watu wanakuangalia wewe, wanakuiga wewe kwa matendo unayofanya. Wako wasanii wa kizazi kipya, vijana wengi ukipita hapa mjini, namna wanavochana nywele zao, wanavovaa ni kama wale wasanii. Kwa hiyo ina maana wewe una ushawishi. Kwa hiyo inakupasa kujua kwamba ushawishi wako unatakiwa kuwa ushawishi chanya. Kwa sababu ukiamua kufanya jambo la ovyo, kuna vijana tu nao watakufuatisha kwa sababu umefanya vile, wakiamini katika kile unachokifanya. Lakini kwa upande wa pili, mimi kuna mdau mmoja aliwahi kuniuliza, bwana sasa ukifanya hivi, wewe unataka kufanya mambo makubwa wewe mwenyewe? Nikamwambia sio mimi mwenyewe, maonesho yanakaribisha wanamuziki wengine. Watakuja, tutashirikiana. Kwa hiyo mimi nafungua mlango, maana yake wanaofanya muziki kama wa kwangu watapata nafasi ya kuangazika. Mimi mwenyewe nimepiga kidogo mitindo mingine. Mimi nimepiga bendi inaitwa Makondeko 6, bendi ya muziki wa dance. Na bendi inaitwa Vijana Consolata Orchestra, ilikuwa inamilikiwa na kanisa la Katoliki Mshindo Iringa mjini. Nimepiga marumba. Kwa hiyo reggae ni muziki wangu, lakini hata nikisema sitaki kufanya reggae, mimi bendi yote napiga muziki wote na kwenda na nafanya kazi kama kawaida. Maana yangu wanamuziki wenzangu, hii ni nafasi ya kwenda kwenye upande chanya. Ndawaalika wako ambao unajua kabisa nataka kualika kwamba tushirikiane, nafasi ya kwenda kwenye upande chanya. Sawa, Rasino, tutaipataje hiyo kazi Gira, lakini pia nyimbo ambazo umewahi kuzifanya kwenye mitandao ya kijamii? Labda mitandao ya kijamii ukinitafuta kwenye Facebook, YouTube, Instagram, Thread, X na TikTok, Rasino Nganyagwa. Sawa. Taarifa hizi nilizozidondoa hapa nyingi zipo kule, na hata wimbo wa Gira na nyimbo nyingine zipo, na tunapeleka ujumbe kwenye jamii. Gira ndio bendera inayobeba albamu inayokuja ya kwangu, inaitwa Nakupenda Karungi. Na hata neno Karungi kanda ya Ziwa wanalifahamu vizuri sana maana yake. Kwa tunajaribu kuleta muktadha wa Utanzania zaidi na kuwarudishia watu kwamba reggae ni ya Afrika na huu ni wa Afrika. Kwa hiyo Rasino, mtu wa Iringa, naimba reggae za kie, lakini kuna maeneo nikienda huko mbele ndaimba hata za lugha yao, japo sina nyimbo zotunga za hivi kwa sababu hatuishi Iringa. Iringa ndio tunaanzia. Okay. Alafu baadaye tutakwenda sehemu nyinginezo. Ziko kanda ambazo tunazifikiria, na pia kwa hii ni wito kwa watu wote wanaweza kuunga mkono kwa namna yoyote, kwa sababu sio nyepesi kama inavyosikika anavyoiongea. Sio nyepesi, kazi yake ni kubwa, kazi yake ni ngumu, kazi yake inazo changamoto, lakini dhamira inatufanya tufike pale 60% tushaenda, tumeweza. Kwa nini tusimalize kipande kilichosalia? Mimi nakushukuru sana Rasino, imekuwa wakati mzuri sana kuwa na wewe hapa kwenye Sanaa Yetu. Nami ninakushukuru sana, asante kwa mwaliko wako na nafarijika pia kuwepo hapa. Asante sana msikilizaji, mpaka hapo hatuna la ziada kwenye kipindi cha Sanaa Yetu. Ulikuwa na mimi Ibrahim Kasongo, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri. Mwone ulave uona sababu ya fitina kila mafya mulumula sao kila mulumula sao abantu mwone bamuone umuya wa kwendelela vivanga abene ukumsingisila ingani saudesie mwone ulave uona sababu ya fitina kila mafya mulumula sao kila mulumula sao abantu babo basakana mbiuhabi vamuabile afwe umuyao ili valisike ninumbula sawo mwone ulave uona sababu ya fitina kila mafya
Yela mbona mukumonela kinyongo, mbona nene sindandi wenda ukuchunguza.